watu wanaendelea kitembea wakisema BBI hiyo ni ya kujatia viti, lakini hawatuambii iko na mali yetu sisi kama watu ya Mwangi Kenya, that the only way we shall collect the injustices is through change of the constitution and change of the law. Na ndio wengine wetu, we don't care. We have to tell our people the truth. If you truly want to take care of the people of Mwangi Kiunjuri region, you must assure us that you are going to change the constitution in the first 100 days so that you can have that equality. Number two, that we can amend this BBI and the constitution tutoe yale mabaya. Yale maneno baya judiciary tuondoe. Yale maneno baya ya police tuondoe. Yale ambayo ni mashafu tuondoe kwa hii katiba. But you cannot deny us our opportunity and our rights kwa kutudanganya ati hii katiba ni watu wanajitafutia cheo. Ondoa hata hiyo ya kuweka cheo. Tubakishe ile ya one man, one vote, one sharing that will benefit our people. Tumeamua kitu moja sisi kama TSP. Kwanza, hawa viongozi lazima tuangalie. And nobody should boast to be the kingpin of Mwangi Kiunjuri region. How can you declare yourself to be kingpin of Mwangi Kiunjuri region na hata kura hujawekewa? Kama unataka msichana, unakuja pole pole. Kama unataka kula ya watu, kuja pole pole.